بسم الله الرحمن الرحيم ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته من كما ra nyingine tunakutana mpendo كما mtazamaji kama kawaida katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kipindi tulichopita tulikuwa tukizungumzia masuala ya rehani na hukumu zake na moja ya masala tulizoziashiria ilikuwa ni kwamba eh, mdai na mdaiwa au mwekeshaji rehani na mpokeaji wa rehani kwamba je yeyote kati hawa wawili inajuzu kwake kuweza kuuza ile mali ilowekeshwa kama rehani ima alowekeshwa akaiuza au alowekesha akauza bila ya ridhaa ya mwingine bila ya wao kuridhiana ule sio kuuza tu ima kuuza au kugawa au hata kuitoa kama nini zawadi je inajuzu jawabu tulisema kwamba haifai haijuzu bali inabidi kama ni kuuza kugawa ikilifanyike hilo kwa maridhio ya wote wawili lakini ikiwa itatokea kikafanyika hilo bila ya ridhaa ya wote wawili bila mwekeshwaji bila yaani akauza mwekeshwaji bila mwenye miliki kutoa idhini au kujua au la mwenye mali akauza na bila ya mwekeshwaji Kufa, nini kufahamu? Je, inakuwa imebatilika madamu hamna jawabu ni kwamba baada ya kuwa mauzo yamefanyika au ugawaji umefanyika ina maana baadaye ikiwa wote wawili wataridhia baada ya kitendo hilo kufanyika inamaana pia hakuna ishikali baada ya kujua kwamba imeuzwa ma alouza ni mwa, mwenye mali au alouza ni huyu alowekeshwa basi mwingine akawa amerithia maana hiyo pia inatosha kuweza kusahihisha e, e, mamala ule hivyo e, asli ni kwamba haijuzu lakini ikiwa itafanyika hivyo baadaye hakuna ishikali. hapa kuna anwani nyingine ambayo e, tulijaribu kuiashiria katika kipindi kilichopita nayo inahusiana pia na aina rehani au rehani katika pango katika hii ni katika baadhi ya sehemu katika baadhi ya nchi e, ni kwamba huu utaratibu unatumika una kwamba mtu anapotaka kukodisha kwa mfano nyumba au duka fulemu ya duka ni kwamba huwa kuna pesa huyo anayetaka kukodisha au kukodishwa inamaana kuna kiwango cha pesa inabidi akitoe na kumpatia mmiliki wa nyumba au mkodishaji au mkodishaji e, au e, kwa ujumla mmiliki e, wa fulemu ya duka kwa mfano kwa hivyo hapa kuna e, mawili imma ile pesa huwa ima inaitwa kwa imma anaweza kaita kwa anwani ya rehani au ikaitwa kwa anwani ya nini ya mkopo kwa nwani ya rehani au mkopo sasa na hii inajulikana kwamba mtu anapokwenda kukodi nyumba kwa mfano ina maana pamoja na kukubaliana malipo ya ile pango ima ni nyumba au flemu ya duka ni kwamba hufanye eh, hivi ni kwamba yule mmiliki wa nyumba ni kwamba inabidi apatiwe kiwango fulani chape, cha pesa ambacho hubakia kwake halafu katika pango hupunguza ile nini e, malipo ya nini ya pango kwa mfano unataka kukodisha nyumba inamaana unaweka rehani milioni tano sasa ikiwa katika kila mwezi labda ungelipa laki mbili kwa kila mwezi anakulipisha laki moja unatoa milioni tano kama rehani au milioni tano kama mkopo kwa mmiliki wa nyumba katika pango kama ilikuwa ulipe laki mbili kila mwezi anakulipisha laki moja kila mwezi sasa hapa ni kwamba hii pesa inayotolewa kama rehani au inayotolewa kama mkopo je yeah, ni kwamba niipi hukumu yake katika upande wa hukumu za nini za kisheria sasa pesa ile hutolewa kwa mmiliki wa nyumba au mmiliki wa ile flemu lakini hapa liosema kwamba e, kuna sura mbili kuna sura kwamba e, sawa yawezekana kwamba e, ya, yawezekana ikawa ni sharti kwamba E, ima uweke kiwango hicho kwa, e, nani kwa, kwa miliki kwa nwani ya mkopo au kwa nwani ya rehani halafu baadaye yeye aka e, kupunguzia au akatoa punguzo katika nini katika e, lile malipo ya nini ya pango hiu ni aina fulani ya muamala kama nilivyosema katika baadhi ya nchi hunafanya nini E, e, hu, unafanyika na unatumika utaratibu huu sasa hapa inasemekana kwamba hii pesa inayowekwa haina japokuwa ikaitwa ni rahn kwamba ni rehani ha? lakini haina anwani hiyo ya nini ya rehani sawa haina anwani ya nini ya rehani lakini ikiwa malipo ya pango itabidi itakubalika, itakubalika kwamba yatolewe malipo machache zaidi au pang, pesa ya pango iwe ni ndogo zaidi kuliko kiwango cha kawaida lakini katika kutaamuli hiyo haikuwekwa kama ni sharti lakini inajulikana kwamba muamala kama huu ndio hivyo ikiwa mtu atatoa pesa kiwango fulani kwa kawaida pango lake linakuwa ni nini ni liko chini hata kama itakuwa ni sharti katika halikutajwa wakati muamala lakini ni muamala ambao unajulikana hata bila ya, ya kwamba kwa kawaida katika muamali, kama huu yule mwenye nyumba mmiliki hupewa kitu fulani kwa anwani ya am, nani am, amana kwamba ni, ni amana naiwekesha iwekesha kwa, nani? kwa huyu mmiliki au kwa anwani kwamba kwa ni Ee, ni, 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 ni mkopo sasa wengine huita ni rahani lakini sio rahni hiyo ambayo tumeieleza kiistilahi kwamba hii ni amana ya milioni tano naiweka kwako mmiliki badala yake unikodishe nyumba nyumba lakini pia katika malipo ya pango nitatoa kiwango nini kidogo sasa wezekana ikawa ni amana wadia au ikawa ni anwani ya nini ya karni je kuna ishikali katika muamala kama huu jawabu hakuna ishikali lakini aina ya pili ambayo ina ishikali ni utaratibu ni huo huo ni kwamba huyu mmiliki ambaye anataka kukodisha nyumba yake au flemu yake ya nini ya duka ni kwamba anaweka sharti kwamba katika pango atakalochukua pesa malipo ya pango iwe ya nyumba au nini atachukua kiwango kidogo cha fedha lakini kwa sharti kwamba eh, kwa sharti kwamba ima apewe pesa milioni tano ambayo itakuwa ni mkopo au akabidhiwe milioni kumi kwa anwani ya nini ya amana ibakie nini kwake na kwa kutolewa ile pesa iwe ma, kwa anwani ya mkopo au amana ina maana na yeye atatoa punguzo katika nini katika pango la nyumba au katika pango la la, la, la flemu kwa hivyo ikiwa ilikuwa mtu alipe kwa mwezi laki moja ina maana anatia sharti ukitoa milioni tano kama mkopo au milioni kumi kama e, amana inamaana pango la la nyumba itakuwa ni elfu hamsini kwa mfano kila mwezi badala ya kuwa elu, laki moja kila mwezi itakuwa elfu hamsini kila mwezi pamoja na kuwepo amana kama hii katika sura kama hii ya pili maulama wanasema hii ni riba bila shaka na ni nini na ni haramu kwa hivyo kwa sababu lile punguzo linatokana na ile pesa ambayo nini imewekeshwa kama amana au mkopo kwa hivyo na ikiwa ni sharti katika ule muamala maana katika sura kama hiyo ule muamala inakuwa ni muamala wa nini wa riba kwa hiyo ile pesa ya ziada ambayo ina, ina nini e, au E, ile pesa ya ziada kwa ujumla au pesa ya punguzo eh, kwamba inahesabika kwamba ni muamala au eh, ni muamala wa nini wa riba kwa hivyo haijuzu muamala wa aina hiyo ama yawezekana ikawa tu, kama tulivyosema nyuma yawezekana ikawa ni kwa anwani nyingine kisiasi kwamba isiwe na sharti hilo kwa mfano ikawa ni e, kiwango ni malipo ni kiasi fulani kwa sharti kwamba labda anini E, e, ato, am, am, amkopeshe katika sura kama hiyo inakuwa ni sahihi na kama tulivyoeleza hapo nyuma mpaka hapo tutakuwa tumemalizia e, muamala wa rahn ama kuna muamala mingine, aina nyingine ya muamala ambayo inaitwa ni nini ni e, hawala, hawala na muamala huu tunaweza ukasema kwa kiswahili tukauita kwamba ni kuhamisha deni kuhamisha deni nini maana ya kuhamisha deni ni kwamba mtu fulani anadaiwa mkallaf anadaiwa na mtu mwingine sasa yawezekana yeye ikawa ni vigumu kwake kuweza kulipa lile deni sasa anataka deni lake alihamishie kwa mtu mwingine kwamba mtu mwingine ndiye ambaye anafanya nini atachukua atabeba jukumu la nini la kulipa bimaana kwamba mimi nnadaiwa na fulani na maana mimi ndo natakiwa nilipe sina uwezo wa kulipa au kwa sababu yoyote ile nataka nihamishe deni langu nalodaiwa nilihamishie kwenye dhima ya mtu mwingine na kwamba yule tukai, hamishiwa kwake au yule ambaye atakabidhiwa sasa kwamba ndiye atakayelipa deni sawa ni kwamba e, e, ni lazima kwa ujumla akubali lakini ni kwamba ninahamisha lile deni kwamba atakayedaiwa sasa si mimi atakayedaiwa kulipa ni maana ni yule ambaye tumehamishiwa tumeha, au amekabidhiwa deni hii ndio naitwa ni nini ni hawala je e, suala kama hili au muamala kama huu pia kwa sababu lazima kuwe na makubaliano kwanza huyu mdai lazima akubali lakini pindi pia yule aliohamishiwa au aliokabidhiwa pia ni lazima afanye nini akubali kwa hivyo basi hawala au muamala huu wakuhamisha deni bimaana ni kama hivi ambavyo tumeeleza ni kwamba Eh, kuna mtu anayedaiwa sasa deni lake analolidaiwa analihamishia kwa mtu mwingine kwamba madamu yeye alitakiwa kulipa kwa hiyo anahamishia kwa mtu mwingine kwa hiyo yule aliye mtu wa pili ndiye ambaye atatakiwa kufanya nini atadaiwa na atatakiwa kufanya nini kulipa lile deni sasa hapa huu muamala kama huu ni sahihi ni biimaana muamala wa kuhamisha nini deni kutoka kwa mtu kuhamishia kwa mtu mwingine lakini kuna sharti kwamba yule mdai wa asili ni lazima akubali kwamba yule mtu wa pili ambaye ndiye atakayetakiwa kulipa deni huyu mdai ni lazima afanye nini amkubali kwa hivyo akishakubali muamala kama huo ina maana hapo muamala kama huo hauna ishikari kwa mfano ikiwa inajua kwamba yule anayehamishiwa deni hana uwezo wa kulipa anaweza akakataa mdai akakataa kutokana na sababu kama hizo ama ikiwa labda la huyu mdai wa asili hana uwezo lakini anayehamishiwa deni ana uwezo wa kulipa inamaana ni haraka huyu mdai anaweza akafanya nini kwa kuangalia sura kama hiyo na kwa kujua kwamba e, yule alohamishiwa ana uwezo kwa hivyo basi ataweza kulipa deni bila ishikali حكم زنجيل إذا معاملة هو زم إن شاء الله تمارزية في بندك جاتو وصلى الله على محمد وآل محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا خير هاد أنت الذي شرفت كل مشرف أنت الذي شرفت كل مشرف